airport. Huyu gavana hata kama ni azimio kwa vitabu, kwa damu ni mtu yetu. Huyu Mungaro tulikuwa na yeye kutoka 2002. Tumekuwa marafiki na yeye for the last 24 years. Mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta. Na yeye alikuwa amesimama hapa Malindi na KANU akaanguka. Na yeye na Uhuru na Ruto tulikuwa timu moja. Na hata siku wameenda Azimio tukamwambia aenda kama baraka. Raisi ndio tukutane. Unajua sasa ukitaka kuenda safari unaangalia ile gari itafanya nini? Uende na bus, uende na personal ama utembee mguu. Na kaa ndio nifike. Wacha nipitie hapa kwa Azimio. But he is our person.